Kwa wakati huu, karibu kila kitu karibu nawe kinaliwa. Wasionekana kwa macho, viumbe waitwao mikrobu wanaenea kila mahali. Makundi mengi ya bakteria, arkia na kuvu yameibuka na kutoa vimeng'enya vyenye nguvu ambavyo hugawanya nyenzo ngumu za kikaboni kuwa virutubishi vinavyoweza kusaga. Lakini kuna aina moja ya nyenzo iliyoenea sana ambayo karibu hakuna vijidudu vinaweza kuharibu: plastiki. Ili kutengeneza plastiki nyingi, molekuli kutoka kwa mafuta, gesi na makaa ya mawe husafishwa na kugeuzwa kuwa minyororo ndefu inayorudia inayoitwa polymer. Utaratibu huu mara nyingi huhitaji hali joto ya zaidi ya nyuzi joto 100, shinikizo la juu sana na marekebisho mbalimbali ya kemikali. Polymer zinazoundwa na mwanadamu ni tofauti kabisa na polymer zinazopatikana katika asili, na kwa kuwa wamekuwepo tangu miaka 1950, vijidudu vingi havijapata wakati wa kutengeneza vimeng'enya ili kuvimeng'enya. Kufanya mambo kuwa magumu zaidi, kuvunja vifungo vingi vya kemikali vya plastiki kunahitaji joto la juu kulinganishwa na zile zinazotumiwa kuziunda, na joto kama hiyo ni hatari kwa vijidudu vingi. Hii ina maana kwamba plastiki nyingi haziharibiki kibiolojia, zinageuka tu kuwa vipande vingi vidogo visivyosagwa. Na vipande kutoka kwa plastiki za kawaida kama polyethylene, polypropylene na polyester terephthalate vimekuwa vikirundikana kwa miongo kadhaa. Kila mwaka, binadamu huzalisha takriban tani milioni 4 za plastiki. Asilimia 80 kati yake hutupwa kama takataka. Kati ya taka hizo za plastiki, ni asilimia 10 tu ndio hurejelewa, asilimia 60 huchomwa moto au kuingia kwenye dampo, na asilimia 30 huvuja katika mazingira ambapo itachafua mazingira ya asili kwa karne nyingi. Takriban tani milioni 10 za taka za plastiki huishia baharini kila mwaka, nyingi zikiwa katika muundo wa vipande vidogo vya plastiki ambavyo huchafua mnyororo wa chakula. Kwa bahati nzuri, kuna vijidudu ambavyo vinaweza kumaliza shida hii inayokuwa. Mnamo mwaka wa 2016, timu ya watafiti wa Kijapani waliochukua sampuli ya matope kwenye kiwanda cha kuchakata tena chupa za plastiki waligundua Ideonella sacchinensis 201 F6. Bakteria hii ambayo haijawahi kutambuliwa hapo awali ilikuwa na vimeng'enya viwili vinavyoweza kuvunja polepole polymer za PET kwa viwango vya chini vya joto. Watafiti walitenga jeni zinazoweka misimbo ya vimeng'enya hivi vya kusaga plastiki na kuruhusu wahandisi wengine wa kibiolojia kuchanganya na kuboresha jozi na kutengeneza vimeng'enya bora ambavyo vinaweza kuvunja PET hadi mara 6 haraka. Pamoja na nyongeza hii, vimeng'enya hivi vilivyokuzwa kwenye maabara bado vilichukua wiki kadhaa kuharibu utando wa PET, na vilifanya kazi vyema katika hali joto iliyo chini ya nyuzi joto 40. Hata hivyo, kikundi kingine cha wanasayansi Japani kilikuwa kikitafiti vimeng'enya vya bakteria vilivyobadilishwa kwa mazingira ya hali joto ya juu kama rundo la taka. Na ndani ya rundo moja la joto, hasa la majani na matawi yanayooza, walipata mifuatano ya jeni kwa vimeng'enya vyenye nguvu vya uharibifu vinavyojulikana kama leaf branch compost cutinases. Kwa kutumia vijidudu vinavyokuwa kwa haraka, watafiti wengine waliweza kutengeneza vinasaba kiasi kikubwa cha vimeng'enya hivi. Kisha waliimarishwa na kuchagua vibadala maalum ya cutinases ambavyo vinaweza kuharibu plastiki ya PET katika mazingira yanayofikia nyuzi joto 70. Hali joto ya juu ambayo inaweza kudhoofisha polymer za PET na kuzifanya ziweze kusaga. Kwa usaidizi wa vifaa hivi na vingine vidogo, mustakabali wa kuchakata PET unaonekana kuwa mzuri. Lakini PET ni aina moja tu ya plastiki. Bado tunahitaji njia za kuharibu kibiolojia aina nyingine zote, ikiwa ni pamoja na PE na PP nyingi ambazo huanza tu kuharibika kwa joto zaidi ya nyuzi digrii 130. Watafiti sasa hawajui kuhusu vijidudu au vimeng'enya vyovyote vigumu vya kutosha kustahimili hali joto kama hiyo. Kwa sasa, njia kuu tunayoshughulikia plastiki hizi ni kupitia michakato ya mwili na kemikali inayohitaji nishati. Leo ni sehemu ndogo tu ya taka za plastiki zinaweza kuharibiwa kibiolojia na vijidudu. Watafiti wanatafuta plastivores zinazostahimili joto zaidi katika mazingira ya sayari
yenye uadui zaidi na uhandisi wa vimeng'enya bora vya Plastivorous kwenye maabara. Lakini hatuwezi kutegemea wasaidizi hawa wadogo tu kusafisha uchafu wetu mkubwa. Tunahitaji kufikiria upya kabisa uhusiano wetu na plastiki, kutumia vyema plastiki zilizopo na kuacha kuzalisha zaidi ya zile. Na tunahitaji haraka kubuni aina zaidi za kirafiki za polymer ambazo msafara wetu unaokuwa wa Plastivores unaweza kuvunjika kwa urahisi. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kutoa changamoto kwa kile unachofikiri kuwa unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.